Samahani watukufu bawale rezoenda itawa. Aizo. Miongoni mweze nongo bika yao. Osilamu janizo watukufu. Jeri harase unafiki. Gebidio boazaze. Mrati woneye. Eke ujoke mwana woi. Haushindi. Utende urenge mjomba wala ba. Bae mjomba wala ba. Utijirende daba. Eka uono kae. Mwana woi katuta he mruwe. Utende urenge mjomba. Utushindo siwaki. Hanywa itungo unukamshana. Utende urenge mna mwana boko. Uongo anzo emento ya vitesi shenda. Ondo mte mjomba wala ba mjomba le dare koba bala kofia masiyo ya kaze imba mashishiyo. Hariba la de kofia ya loda honi. Abana kumchuna mwenda mwambima bakaza ba kofia bani ya shango to kaza. Bora de bisimila. Bora de le bala bisimila likaziwa. Lijali kantu ufikiri lankima. Alafu domba. Eke mrume kajazijua. Na mwapare mrume aje mrumshe aje. Na mpare mrumshe. Ola fundi ba he ulo na retari fundi. Tujo mangabi ya msoda hubi wahe. Kazi kairim pare bibi harusi ba yo njema. Eka bibi harusi ngujuo. Nijo kama ni bibi harusi ngerati ne mrume we au katirati. Bibi harusi no bi waju subiti banje mdoda honi honge baje ambo kata. Ba hefu mbaba amwambia kana weza umbize ntao baba ni na kauzisi wa bawogeda na ikasi na mahabitsa nubo ba uzalo hale dari. Ofikiri Joshi dalifanya doleke wode aja naye. Wode ede ya mtungua. Ila ale de mdalo ede ya mtungua mtume wode ede ya mjua. Basi na mkeravi ekenga mdola nawo. Ule ukazema fu ufikiri zila zono ule unyongo haukama mru. Eroho ya isaila wao ya lala ya swalio. Rete sinema. Rete sinema. Ni watate mjokana gajina mbise na mtahembisi hamani izo mmunizini kezo. Halafu mjomba wala balo bolilo chui. Ebanu mjomba kutsoha mbakoko. Wenda mwadunu kaneze fia ne babisa mahumba mwangaleke banu ikaja fariki ya eke hare mwane kerampo wa mti tama wa mtubweze mbigyo ke zero ashangwanzo oy mdwa ondasa mna motroboko mabanu kami mari ebanu zere gizo banika mkando ya medecin bodore mu vertige bana ohanywa isa pashi joinza amna bako ay mwana msho wangu titole da honi ariti mrumme zo zijua kana cocktail yambade ohanywa zijua owanwa zijua bao watoto bao walola nao owanduenza shonga wazalano wanduenza shonga hauko walola nao bao walwargesta sana mbelele dziwa alwange tukanze de gauni wala katirangu paro kakubali katujo kabale film ngejoka wisa ko kumbi wisa film wala film ya $100 zilio abasa $100 za chinois ama materiel ya chinois $100 za abasa wale film ngejoka wisa ko kumbi wisa wala ila de bale film ya isa ujoka uhe basi ikawo ni mwana mshwa heba ya dochiba ya tutsamba banu ya mjomba ya umba ya au yenda yambe hala bitali angalia weke ngena maru ifanya hazi banuri omulu kupia ngari unikao emzali we abangalia weke banu wokata fapinda wo ngena maru ili sawa ya au kama motero wakandera ulati wengena kaya amufanye visit ya baba ngu anzo yedera kalike kujonda mna mwana atedaza mna mongola au mna pamba wengena kaya wengena cancer wengena prostate oigera oya hobo haja banugera kutetezi urego nsuko mshida oigera cocktail zambade oigora hubi oyi uchili shabala jipanga kazele bwana kofia ndini bala aboze ntizo bana bagwa kaza miwani kwa tujwa ila miwani ridisha banage jo angamiza miwani yombuka tukaza ina miwani kaze mna miwani bala wanisaka bwana harusinge bwe baharaze mna devu afara kile bana mshati bana nafanya mafoto wakazo na magunji alafu ada arinu kopa na ilinofanya na mwa kopa garanza obraye dewe za shoga ari kwanza nafanya kopa shabani yoni nikotesa dokato komba na ode deza piece ba ola ba onza shonga wako filme ba ngwa bala ze filme watakwa tukada watu ba rume ba zazifu bazi la ba wakaze jawo ba bala ngwatigela wafanyeze kamera ni mafoto ba dikali mnda mtoto zenze kanga ala namdegele tiu ze plateau za mdumshe ba igama bale mnamdumshe na bana afarido atanu yakubali afanye cinema hii ajinyongo wa we mnaijomba ulo mjini ho wimonti yani unyawa abo ulone harara utodwa leongo tukadaware wadaha makoshara be mana mtoto wahinde ukana wadada botuka ulana ngeba ngodo wabale unjomshana nine makoshara abato ibo nyongo he ukanti dona ene de bwa la kofia ntina kofia mani ngeba
ulikaze unyongo hene mnakantu na makosharaba baba he abalize kabaza mitumbu ine mafu ya karamora nke bana ngubi yazizo na barakuna kwa watamba irubala ule ojolishe mavushe yao kaiho alafu katila wangarumbiza we juma wanengo tukobla la une juma la shanga rjwa ndiso mfumo ujao baba nudele serekile soja inde stress inde chawi ngena mno match namregele dziwa dingo siwe saf to fati alhamdulillah rabbil to fati ya nikele dziwa yana arakatuma galia weza shoka wazo mno secha kutuma galia alafu ujilise ida ngele dziwa mpori basije mu cinema na unafiki mtaja mbacho wallahi bila kegone mtala wajala bicho tatereza koderi yani wala kabiko bona wasadi wali kwa cinema wala kihanga wala mna mwana masheda jakulolwa alafungie gena matwanzi katutai mrume na niko chao na wala hende harida ina magantra iho hatari da ina Real Madrid hari Barcelona hari Italy katina championnat ya tuir pi ezera sipia ende iho hajapa kabata jambo enda ntwali bele be yabo fayarale jak fani divo wantu fakati la wale wale mbati baba ya baba hadeze bisu ngufanya maila sino ya pariyo wala kaja paro busu mrume era shaka mori wanute sauta tawai namreti mke baseri mbaruko bambe kana bomse si ane mnele fanya bazari hizo to fatia burumbizi wale babaye twende ngetse cinema le theater alafu kumbie ujabala habizi wabala chibaya afanya makatuona wede warongo mama govenda waili wanu majomba waili wambali amna mwana msho hao wono haya wado mbali ya ngia mabala handicap amamda wende swali gari amamda wende swali gari wambali ya waili wala gauni boko emabawanga tuko huo haitoko bidia belido mafura bala jele ado wala gauni wala wali jusa ula ufikiri bala ila la superman wila de trophée ndo mrohora ndo wadangwanya modi ngoni ngujo amamde wande swani gari shada ida ditwa bala bahimna ijomba ola hakanti tu wabale mna ijomba mabana rusina mjerende bala jirengesi omjo ko ndo watsako kwa mame ngo miranda ruwa madawe mwatwa da maduduka nemba bizamfi yani mndanga yado wanongodiso ugufu yabo ngonomba majibo dot pemba ndetibo watomba baka mchuko ujitimba kama mjisisi uretsi ndi atabani ya heba mna moto waranti unafiki wende watamna kutobani ya urensi wallahi ndo laza zakina fiki na guruma na riba na rugotofu baso kumbia wakati le mna mwanamshe gujilejezo haonele chwila mwana mtwa ola ya toka ikatwanziwa mjomba ogena mami kumfukara engoro wa mdoze mna moto na 20 ule jantumba janunija ukutona kwa wabo shagena haki ukaja toa indwa bae jakanti wala aja wala dumzugusane mabie ali wala dukumbi kudomwendeza kukana byo mwanza bwana harusi wana wao wala mtashonga walo bela sifle zaima shishu wa nyuma wabela sifle wala wabela drapo ngo mabala zila machi bani mbele je wakoboria bani mbele je yoiza bani za mutani da sif eze sifle na mdasadi bro amabani ila tato teranzi ampira ranzi sifle ila itambisha mnuga juice shanko tuona watu matate wale wale kema sifle wadu chichusano wanumdu jibiwa kwa mboni uzade mdu jibiwa qulu bi fadlillahi wa bi rahmatihi falidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una namfurahi mda wa huzuni shana mrete cinema necessary ya mtuza unafiki ndetse cinema necessary no unafiki les siffler les drapeaux nenda mtukabtujua amando avec kamba dingo ala fwe mna wana mshevu ya isawa ni mwana mshoba bwana harusi ya chao aliwana ngujua mjisoka ya mwana matimu ndo parone ona ina mndio mwana kutoba wabzeje akuja babida na babi yobze wala ila hali wala ila sekatira kujobala ngulifanya alafu la ringo mtsuo kumbia one ukaile de handani yaone hao ala makiendo ide ba unafikwa komori mtu kasujua hata unafikwa komori kusujua hata kutujungu joka kwa twanzana kabati hindu balele chidi joka ne mjoba ngo wewe kanza fanye hazi wewe unkana hii wewe apo hemanyo wewe moteri unja kutu wewe anja kalamini wewe zesi papusi hobo hazi zizi ezeruluma zizi samiyaru mweze kabati mbarugo ifanywa hazibanu ngena cocktail yamba de majana mararu odo shahada sabara bamba wa kofia umbe mashishunge jashita na kima alibala ngujoda honi bora de kofia inui jasiniani yodi kwa baraba inui jasiniani mwabieza mna kofia bani ya ukaze bo mjoba wako topana mashita
ni jasini yani do ujale geni ni do kombeni antu kaza yomi pa bala kofi olama titu bwa mwa piscina ou titu bwa mwa siyo ili ba marto kofi yani ba la uda kaza ni kofi yani ba tsera e mwana msije mabite bada ha ikangamina sumbu watsa jo kana cha jo kaza cha shamtuko cha mwende watsa ile bala kofi amje mni kaza ro sabe kufanya rukoza batani mtu mabatani haya ukumbi ucha mdaze mwana mshwabi bwana harusi wala ndo Dubai enda hula pia katulo le abalanga mizondo akaho unu pia hamalene na mitangwa ya detourner ula pia haja balaja jire de cinema ado jijusa no jiwe mniono na sifle na drapo na kumbi yako bidiwe sokana ngamzino ngamina furaha mimi mwenza akili miti chui ngamtugozi na mawale vipi ya basa abo ngamtoka ba mtoto mola manani ndo wazade mwajo na mwe mnduma ka ulitoma manani hai omusizori ajabala lo jijusa no jiwamba ufikiri wala Messi ngufanya wana dribble gudo kufanya wana entraînement wala Messi wala mrumshe ya saa ya udono wana webula gudore madingoni na huja katwanza utwanze kamera ila wilo wala ya doenda no utama mbia la sumu ama kufanya maana muvumena mna ila kudribble zaba ezia no gudo na mbia zina damzino ndo afuraha mzine mjivi wena furaha shamdo mama baya la sumu wala ngo abangava wala ngo amankima wala ndo bela sifle ni ndo bela sifle ngea mabala mpira ni ngo zwa rese matchi pia zero kwezo pia ziba beisa wangu hando na ujoka na inu ke joy saba no masihu wona fiki na bado kartuamba izo mtume ya jani izo na mangale dole ndo ndo ngwanza nao wanu wajokirwa no bawu wanu wajostehilana wanu wadunga ne maha wanu wajoza mba hindu bana ndo mabani yao wanazija na watu za hindu ke juzi alafu ndo la uyonge tu sasa tukubali non libele bea mais maman je n'aime pas mais yo blédard non tu pega Michel blédard ba mjomba ba he katuona mba mndu boko ointi na kuparjo mabano go bainge katutsa hasha kana ushindo juhata wenga mtojo shukurini mwamie bana gorudonu kana zenfia shaba hige na shonga ba ngwanzo idabadiye ya maha ba na ola mndu ulebele mba miare na mba irikati shangwa nzo imna ya maha ya unana nyile wakimanga wala wamdise ala feda bishi ya habudi mna irinwe mnanyile weiwa hao bwana harusi ya weiwa hao wei ebanu unusile mo pia bizwa badi uno uyiyo zendole namna kutungona ndova ya uyongo tsolesho ndo eshongani haka mndu mshajaba ala budoji jusano tifanywa na irinwe wala bwana mshoba na harusi wakati dawa ingufanya maye mtu adabu enamna na mona ywandu adabu swafi bibi harusi warirenge ndo swafi wapeshe zima taya bonga rjoka bulalikiwa kabo soirée dansante et là la koti ba ari balangore ya zine bali omjo et là sobe badiri joba mlola wa pasa il sobe badiri au sobe tima et quand vous devez voir jobi sobe zimira yeli abi allez de kesso le wode de garlal kauta ta yum shelo garfanya chao alim sho wamna haram e kawjo wodi woda wa sabalu kumbia daba nene elaro ndo ina mjo mona hulu wanu atwata zaba sa baingede maweneze kamtoka uleze mana kamtoka uleze mana ola joke mwana katutsa ila siro jokaida bana basi ujoke mndo ikatutsa kana umbulia yano ba ubujo kana ngabo problemu engoto sazagiri chao ba homjomba ba hujokana we inge we Messi we go jare Barcelona Real Madrid we ngo equipe ya na ubini go tsahurende mna mwana madoi sabala farido hidaro do wa kafiri mtu amba usilimu ngarjo unika bwala kofia mtu kaza mtu amba usilimu ara silimu hamsilimisha nke converti ala evo mwana ya tsoisira mwajo silimisha mtu oya mjulia balidi da chokara ka non hambalia sha silimu kecho ngarimubiza oda chao aringu chomu ya nyumba aringu chomu nikacha asilimu owazaya wafanya maledi owazaya ngengwalola nao mndu lola dange wazaba hiwa wazaya ngengwalola nao ngezenda buzinu bwazatse nezemirathi zinu zindi zabidi wandu waziharamishe ndola ifanyishihe mawaddatan wa rahma mndu yake na garanti kale longo mdunizo abugo mnikesha hahe kenge na haki ka uja ujwa mndu ajingo dozaho abukuna ujwa urenga parce que usa uno ubu ngebiyo ujwa zi haki masuala ya hanyi wa komori nyi masuala ya piège zangu bika utijo ni piège wani mndu mangu kajani kajaongea bonga bondola wala kwanza nambia aboke iti no ide ni hujubizi aboke iti
abo keno kiri ebanu amjojo poina kamjojo utawaza ayo kiri aina rwaza ayo kiri akasanza desa kwenda yo kiri ndine ikokiri emana so tu ina yabaije emafu ya karamora nezenyine za karamora nezenkope za karamora nema indine pia bukozi yankopi chaka nyina haki alafu mjomdo ambakana woka tunanza wajwa ende hunda emana sujeda hunda chita hobi honda ende aone foto wenda mi hunde wala na ndazi ko do wana ndazi ya Ahmadu Warabu wana nyido ya Ahmadu ndini wana mafuko mafu fikiri bala lo ni mabuwe kaisa po we mindini ala pia yala inutsehele bali inutsehele kale batasha kale shaitwa kale bala ila pia bakopi ende usiku inde bana wantu wabakana kemwazo uwele mrumshe umlole mrenda usiku yafiwa akujolila ngojo mona kage ngena twiri wazondola wazo utijodiziwa nimbi mrenda usiku yafiwa au siku ya lo made ule umdubia bala wale waone ngojo mhunda kange namna ila koka swafi sekonda rumashuli ko udutoni mzali tso rumashuli ila mbazanyi ile zila za mfu muhindi mbaza mafu zila kazwazo ne mashinu ila plastic ateze kanga ya baleze kanga ya za heze nkuli hada muhatana marongo sha wala basari wana lanti wana mabaha wa Europa gol hende ezingo hazire da matablo na mregele dingo ilo mcholanzi yabo atamrenge ina mfanye maindini yabo mnyongo yake ama mri ya amado usiku na la pitalia na anterina ka bosonro katwa corona enda naona ndukoko kanti jao bonjour katuni vi wala wafupi ya wala harengensi wana makoshi ya tarumwe jana za kanti jao timu la ulia kaja livia na wala ila baiti okay na mabia na shiwanu na nyiwazate zanza live ndo la inu karabini bantiche hamu amina mjomba sola bala mana wahe mazani wangu mjomba wajo anza hulole ngojo kira mjomba wa ulola kuna ukiri amjokubalisha matoni mwana angu sha enge mnono ndio ile swala mtu mshomkomera bidao enge mnono na rijwele ndele la pitalia ndela mtunte nende afanya la pitazo tambe mwana mdumisa be mwana wongeneze mbuza alibinali wonge ngwanzo ya dora wadaha ade mjomba gena hamu asikomio mjomba gena perfume mjomba gena shihaya mjomba moteri unjankutsu emanuvel yanja kalamine zesi papuzi hoboha na mulemo mtegaraji mumbai zende ale mbanyo ndio anembadziwa ya fanya passport ngeyachi ba mjomba idoni kaushia idoreze mfianga mchofikiri bala tiba uso nyuma na izo pia nge video mjomba juu mjomba ebani mjomba ido tamba baiza Theodora na babiza marashi asijaba jana la wafikiri kaja ubasi tu joide sa hobo ba mtukora mbali vya tijiwa video vushi wahewe ibahe mi hanta chao mi marashi ya dunia ni pia ashe bantuza bange ntuza bange tina ushiro unikana pa iwata upia ina usikonzo ushanje nyida ina usikonzo da rumanyi kumbi majana maili wato balezi uzidi na nyungoza nyumeni eda baba nulola ni wotu wale family yangu wana wandiwa za sheda di mashuhudi de yatoka utokeza wana sheda cha wana wandiwa za ya wiki mrafanya namna hiyo ngari ensure mwando laza amani na usalama ranzido kwa asubuhi ngaranzora milani za kweli chaola ngena wandu watsan mndeti ya dungo wandu watsan wala au makini shiranzi sene wode umsia nike wenza washenzi wa vakansi ya mifumo miili jerifanye mna shughuli oi mfumo wakati ile mjomba wengu mduto msekwaeleza eko na shwaiwa yesa wapashe majevio eleza mduto msekwa mena dungo wa familia ho eleza yoti lola hizo yoduluma na nimzijua ba mjomba titolo daoni eza jirindi aringa mi made aringa mi nezupale mbo uparanizo mdulo na mame ko mi fukare ukondo abego dalo le motulo na mama hakumena mitanu neziupa enda tsaemba mndu kokobani haho mndu nukanemba bizamfia ni mndu adosindi he mwana abantu sofarika ura mtuishi yao disa la mwabo bwajona mndu tibisa chali mtitsimbe ngama mbisisi bwajomba mtsaye wana washema bani hanyu malole ekenga modo malole mwende mafanye ba controli mangale kele gari kele ja fufuha mangale kenga bobaro koifanyo hasi keba nezemfiange zijawe keda mugege rule umreti bakamchukua ujitumia achali wakati mndu gusikitio ze shughuli wangu wanja achali no ana shohanyu wende Turki kado kume wende Dubai kado kume na maindini basi mjamwe bala basi la dola ya mavara kama serie babi wakati
Mzadzera hujaloze mwana mwambie na rashetwani bo bango josoni Mwenyezi Mungu uransema kata waba weka ufuka na uri na rogo wangu atu hutamru watu enda kufanya chao angale mndu maho unomba maji umangale umnosemba maji sabo shesi uretse sinema ukakwitsi mwangalia nawe mndu boko kabati mndu yatsubira bala ya usumbushia ikeringe ile sebati bana ngumbizi wafanya wakaja pale mimi Tanzania muone mimi amina wewe ni menyelele kauni na mtagendi dio na mnika so pale wala takatusi bidao zise so pale abangu mbangu bajamba dziwa twani hele la jamba dziwa obabila ebani milozi ono abicha wenyika mdozi oneke mwono wala wando ni mrwende ali coupe du monde 15 ngena wana majana mararu la katina rasia tumja zibani shabala aja mfanye sinema bae wala neze kamera na mfanye ze bisu yonda hivi bisu nenda utsende nenda utsende mangale umnesemba majirete sinema ne chedi akaba katiru ara sajo kama kana katika katusibiti akale mrume bahemba jibahe mwenza shoka bahenda kazele bwa la kofia nesio ngufanya mabahe mradi ngoni ba bali kutweni makoshi ya mababo mnaijomba ngodo wangu ko mjini hanyu ujahemelu hata machifirire ndi jo hekweli utitoze kaba utito ezaka ruti zito baga wanu ko watoze kaba wanu anosali wa joto apya wali sawa na wanu ko kairi ko eleke kwa jotoze kaba eke utona wala kwa joto watu wali sawa okay bane dini ya Kiislamu bongo diweze regeziro do unafiki na mnasiho wandu walola nao kabumze ramnyezi Mungu wao wenyewe wangamia wanja malene wajo ufara wajo yaliba mzadi waro sema emitsago yaka ula ya irege pia jabo asiwa buda we asijaba jaja sisi uja mdumiza mbulia wado namba ubuya bansubili yabo yatukana mna mwana abo yakaparo birabanu ka waparori gamvyo wajabanu na msikini abo mwana maparolo la mazano wangu ya parolo la daho ni huno baja wanja baya mzadi amlola bala hata chocha mabya ukana Jonda fanya bazi baba nubo utofanya haza ina katuko twanza uno ububa mndoko tukangamia abantu msinde wa tiparo atsambilwa izaba wala mraja tola ile hazina manga mrohole nafanya hazile juu shaka vina condition condition yo ngamazo ina saa 6 honda saa shenda ndoka na pozi kama zorido kana kutetezi yabo njila niziba na rume telefoni yabo atani mraja wajira memba maji geri basi ajake kaja para wawe unipara wewe mnara mole wala kanza ntowe mjikatuni jibuno mpara bani jalifu baya ataka wa mjomba wangu achapara ozoni siba unuko utiminazi rajo idangusa rajo tambingu unuko utiminazi mdo ukana baraka alfonso nabaye gamu ngamazoni fanya eshele yaise marine dhabu razibala ujodahoni ho utusikinie mwanadamu baemzale bahebanda yembesili hamba na mweshele maele rajara mlisani mwazimbe azemba makahama banyu munisikini base mjomba la chopuli namba telefoni amba salam taka ola mbrajani parongo jorata hita hapo sama garjona raitsa hesha ga condition ebanu uno ubu urenge wana turu uparorenga wana turu kuja parorenga wana turu parce que usa urenge wana turu yabo kaifa takhudunahu wa qad afdha ba'dukum namna jawanzo urenge nabo usahonde ukonsome ufudwele feleke abo kena ukiri abo ngeje kabla zimuri hadisi loneze condition sheka ngena mnadije hiyo hata hara maseda habune babza zindu ngamweda zaho yarengede dado vali yao la imbiaziza tende baga jona rapule sheitwa bashanga dola renge babi wende watsemba mala uraji wende ngela zimire ileweze akamu zanola wandu wenji kwasuko unipara ebane dola ngiyo wakatuni zakatuni hadisiza bala hizo kilike ba ngwe aisata mndu uraji ngozo yaje yake tsikati ngozo la ende ngozo fundi pariambe nedeza abo kabati dola ya ufundi fa ebanu pakanto to weverne ashe kome angunga mumriyo shantu to wa majaudi yabir ekatilo ze indini yo haramu subitu ambiza kweli ku amfusa kum ahlikum nara yo haramu ekeze reglezija wabaki dakantanu nemruadhini ye magharibi abwetsu mukeja fungwa abo mru liba yo babaki abo sababu yo isaitim itumudahu na mdu ambeza kweli mafuti kwa subitu ambeza kweli watijo engwa ebane so amweja uhalali eso amweja njaiwona mimi
njaiona harumwele zina la hayo neno ujo ile zina la hayo sharabu na jana mbiye eza hangu ekentina bo henda tipara ndera rendera mende ngarjo henda shan ibada inu hanza ike mashuru yohanza wake dalilu ya utongezendo kwa inu ifanyiwa suwa waja aya na hadithi zi amrishao hauzi haramishao wakati hiyo mdia merongoza dini fayadhatu wa paraji ya ishio matwaba abongira bobo watukufu usilamu unu kojaja haruma soha mwejaja udoeleza soha mweja basi usilamu unu ujana izo yabidiri fanye rielezi wazo ne mafundi izo yabidiri sizifanye rielezi wazo ne mafundi izo rulone shua izo rulone shua shaka mwe tu fayadha imamu mema jiwa aba sadu jawa huba leda ruba landa halal au landa haram ngozo wanza landa nabe halal kabala komoro usele swala enamna wa johanza ekeo hanza ule landa mjaba we kana udonisa swala tene ketu mabe ka haram ukarini mabe ka halal karini mabe ja njaju aya haram shelanda haizo bo watate bwana washe bo wajomba dola timtezo dola inde itanganya wandu wafanye mashurumu ya mweshi kemdugo dwaru madola na wanise emdumene mdumshe wanzane waangaliane wakubaliane kana ngamjo kubale mdo eri hadisi yabobo mwana mshe wangu wa Faransa wende wale zemjomba hao enda mndongoze mkansi wa mbetami bantanga mize mitango ya kaiho pia ishia kanzo haina tasi ujosi waki nganzo udukana wana bombo nganzo udukana wana shingomo nganzo ke utabanu yele urenge baiza Theodora utiye na babiza marashi ba emaluka yalo ihopie emzade waya ngamiza ba utoregeze Theodora neze marashi beika jawa ja uishia ulo honze aula sijina obi ujabo ujojo ya tawo gutwamba uone ndo mtengele ya mtu amtwere bali vertige kanzo pwemba zanyile ujilegeze nganzo bakemba biza sabuni taizo ilova olaho ilotila wanu ilola ha udoela bakwanzo to baba ulikwamba biza turu yabo uno ba u tilizo wendo kausha wa isheze mfiyangu tomba oyi umotero ufu wangamia we katulisa we yato jamaiti we ingena cocktail yo unukarai obotero wangamia ezempinezi fuha kena sipafu ngena cocktail ya mwade shifu joinza wanga ndo aduze bamimi bona kana we utia mara shikadha bagutiti ya kadha abori njira na zibane ni mndo avure mwanyanyamba le yahun bale upaka mwejange fo alafu mwede mwandegele kama tsalinu mwede mwalikaze kofia jashita deje mafoto yangu da mina haru mwendo le na kumbiziwa kofia imdudi ya wanucha shiyo ya balwa bala kofia bora done bisimila inu ijasini yani inu ijalegedi ni ijaja akazabala ana makosa saba kanti wala umbiziwa yabo alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim fahim na mwana msheba him na makri wa shetani ajile jiviza fanya mabala yeye kama simzade wa dabira hana duniani akatsantsa nyoga mindo hanyongo wake mambu swali yabisa afanya jao ewa ngo bicho na mndo atowezi fuba watowezi ruziro pia mba kibala de emba la vidile ya bakia funyo ko mnyamise mna mwana mshiwa adabu mna mwana wena stahiswa afia ndabanga mjo hunda wana kuna ula wa hunu pakade maiti ngo ibenza ke jola maiti harikala ula de maiti tena ke jola watia de kada ya jone sio yabo de maiti amba de lejimbo la smile yasini wa Egypt amba minga mtaundo henda emzade utsenza minga mtaundo utsenza amba iketolo bakiba nutsundaru ngamjola wapinda kirasi moda honi hunu na mangalemi hono deje namna nili Mwenyezi Mungu ekenga bondola ifanyishije kisilamu mahabbatan mawaddatan wa rahma mtede mforso mwana mshenda luzoni mjomba wa mame gominani mtede mdengele jijomba lila mjomtimi ngama mlisisi na mangalie kengwa jugu yelewana na ostehilani na hizo baila hale tibuleleji wala ba walu la duanda hale wakao honda master ege bala telefoni ale daroni lingilo banu lindila la gilo banu baba mto para basa ila babo chau ai mjomba nge bala acha ngami madi na bala wasi tuangamise mitango wane butikada shina majana maili katuzaya bala isaka ati ya mapati hula katutaya zai na ajali chiu na majana maili
bafundi wadansa kabati ughala lisho dodasha Bismillahirrahmanirrahim wankihu ma taba lakum minan nisa'i namlole waidi wararwane mtu kalona mzima ga jolo la waidi eni mduko funge yahowa ne mfumdaru na funge maudu ya bongo chonda fadhila uka maudu ya hoa saumul khamis wal ithnaini ngujonda ze fadhila sheka ngwambonia ya so hamwe janga anzo uju eso hamwe janda hivi kubali wakeja kubaliwa ilo ndiyo mina biya wangu kengo tsanza keso hamwe janga yo maudu ngami wala loni dubi ya bainu ya hoa mnyezi ngulo ujozi loni yani ha shamimi ngamjuo taswa una ashura u ngamjuo 10 min dhil hajji ngamjuo يوم عرفة نغمجو يوم الاثنين والخميس انفمدارون يهوى نغمجو أيام البيض نغمجو نصف شعباني إذن كمنا تانو زاهو مزي وجاو إذو لزيتو مزاسونا نزيجوا ميمي فخاري إنو نجاي جوا شيكا مبريو فنجي يهوى نفمدارو ماودو مبرونا فنجي أبوكو جوا مدازفاتو إلا إذو إكي وانزو فنجي يواسو هميجا يدو جوا ناتويلي زاوكانا إنوغي هرماشي أو كيتي parce que mimi ntujua so hamwe cha yo hamba hindi yabo ikenga mfungo kiyaho wa mfumdaru shanti na ufunga kiso hamwe cha shanda mi na abo mi kabati mdia kwa bianza hamada mi so hamwe cha ulona swala na uzise rijau mlahani haina mduna juwe ya ukana adhuluma dhulumatu yawm alqiyama ikenga bondola mduna fanya mahadisi ba yodamu يونسابا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا نريدين مبياني ya ukana kenga mfanya weze mashuhuli ino ibada na mke masirie mtate lambo kana namparema namsheyaje parema namsheyaje fanye kwa la mndele na wala mnaembe sili ya jaro hore mnaijomba wala bala ekem haitada ni shema shanyumeni na mtoeze nkabwa bale kemo toeze nkabwa makoshinga jonu ka mtiriri abona mtoya hatibo bale kabati mdajenda mshanani yaji kenti na tubiza kawa yajirenda mambo ya paralyse ya mabala ya mdumona haya na ilamvyo ya nkolo ila tejeve yaji leteze ya mbarenge mbaji unike mrumeano ya dofanya mabala ewe ngwazo unose mru ju kutumagali kani mana kutumagali ya anyata inua mno sempati wa ilimwe za shonga wa kama go bisusubusi ya unabati wa to una lasaya shangu fanya mabala kabati mweza da budinia na manda we hata ujusema atu haima tu ya la ndo amba kana ye makini fona mnaramona ina adabu ya embadi ya una wanani amodele ya uposhoni ashira unafika wa komore embadi ya lazima ya mtoe wanani kufanya mabala yobona amtinia uposhoni arriva na yena irumbi halafu afanya mabala hadiwa za bizu na bado ulime ujoka uroha ila utoda cheche na utodumbara wangu afanya mabala kuona haya na mfanye mna bizu bahe ulone kamera hisadi mbala la mshipa bahe gutengezo kamera hata kwanza ya ivuri za arme papisa zifu babo za rebelea afanya namna ile gete bahe na mfanye babizu ninjase ya mitu kujasoya kajasoya babitete ngena mfanya mna foto hata wala mwenza shonga ulione kamera yobala mbio haja hazinga haria tufanya cha awesem na da hapa na mara mna wada mshewada basi alikasema mando na mimi hapa intijo kwa kana majitse hilo hizo kama dira me parana shahada ayala ugaziwa wabaki unu kuna ulao wagojo faunu mgaiweza kana ulo hamnono da uri unu kana ulo hana muo ariko jofia unu ugafikirie embise inu ketuntoa maiti ina mtutse sinema bo mwana mshene mjomba ba kodo uni kwamba kofia mtutsa hainu mimi mimi kamkazomba mimi yoke na mtosha amkazomna kofia winu ba ainuge juntosha hiyo shango tsona ijo mbale delikaza bala kofia libaye mashishore ha zaba ribo mjomba wani kwa kofia ilo kurana kutsomba ndani kaza ndo ajina nikaza ayoke na mtosha na kaza mbavi jao yongi ntiti yongi jao shango kazo bala kofia libaye mashisho fikiri la kima wala de bwana harusi ubaye fanye jao kwa bila aloka dezo kofia ndini ne kenali da ji juma ujokaenda waliro audi da ujirenda mamfa ume ba habaliwa
abalongo nenda la activa ina wadai kujokana kutoka udungo wa ndoto vidi ndani sahe tutacheka zeda ngeze ntulia zanti happy ya matablo ida ina mafu ya tie wana ndini ya amamnapa hawana kanga ya katina baindu ya ibala ize nyide zila za wa hindi mafu ya la marua china Ethiopia Mwenyezi Mungu tuona wandu wanafiki yaalamu ma yukhfa wa ma yu'lim gurambuo izo wandu watataza nizo wandu wazivenu gurambuo kainu ya uto arrange ili mri alibi kabati ndola ya mndu ya ufanya ya ukana ngamfanyo nendibe tengo yoke jahya bahanu katina nywa komoto ana manze ndibe debe izoke jahya bahanu fatamma mitaqan ghalidha inu de miadi mitiru inde mananto wake mazahidi mane mazahidi maili wake mahari wake jao tukubali ekema jevia wambala wajo msekwenza mbwao shamtu tufanya mangomanzo na mwani kele diwa wane wakenele fahamwe jema na mwani kele diwa wane nimbajuwa na inanyora kweli ngwazo yano semrudziwa katumagalia yangale hanywa ya garaji ya mnosa shangufanya mabala yeye ni mzade ulo mwenzila mwenza adabu katusubuti ujise matso katusubuti udisa kumnose machi bahenga nzyo nesio bae machi yo maili obatsana wekatushinda ya wasile ulu wekatushinda wasile elimba olele mwanyanye ba jiyoposhe yani majindi ziyawe umnose rans waweda jamnos shahari wana ngonzo mafoto basi yon watu yesharu marabu na unafiki na bahtani na mandini mkomori batike mrujolo sa mjomba hahe rahe jenda ya mtunda yangale kabana mjomba walange yabo batike mrwaju wa uno abale ula bamba ngo yafanya mashuhudi rahe jabale mjomba ende mtala pitalia wangala wo yabo kemanyoka cha hobo hae kendo rongo ya joleze mzade uo mara angala wo yabo ikabo wo eda munge ngenge kusa angala wo yabo ikabo wo kacha sapuzio yabo li banampira basket angala wo ba yabo ikabo katabalwa ni miguguma ya fiburo munana ba nsudi yabo angala wo ikabo gena barugo yabo ikabo kanyenda hobo deza batia batungo utira mwasi ikabo ngo jogo mbaye pia ndo afanyize visiti yoyo njema amboto la rigida habu ida ba ndeza wakati mrumme yabo gai njone deza ngaba mode dawo bas hiyo de lazima ruhu silamu eleze mwana namna ya mrumme na zila na mmone haye mwana ukamje mu mdoze nswabidi yadumize mrumme ola ndeza na mrumme Mwenyezi Mungu baneze darasa zinu bartungula dhuluma na riba abafundo dahoni bo mwana mshohangu himani hujaili okana tihubarenge mba nyumba we shakuna ujuhambe inumti washiwa ekewa mzani wafu ifompare fundi yache ya nyise wakati ila wambe mintutaha shakena ukirwambe mimi tabwa mjorenga chawe yarenge chawe mwana mshede yarenge nyumba abo mintina baba hanju zuka ziredwa yoriba yoduluma ala taakulu amwala liyatama mtidola mali za yatima wala taqrabu mala liyatima illa billati ya ahsan mali ya yatima mritush reka yatima mrumbu hazi reka yatima moto ngabo suala muhimu la yatima mwana yazalwa mathalani ilo suala muhimu swafi mbaba hafu mwana gombani mrumshego tukauza mfumo ujao mbaba aja hafu kajawa hiya one mwana abwe mwana walangu joka urithi kana ka urithi ibidi arithi hindu mzazi ajafanya aksida hafu mwana hatola engo joka urithi eho rithi nganza mndu hindi mwana haja hafu mbani ibidi arithi bona mdenge mbabi ya mwana ya hafa mwende mwana kembaba hahe na mwende mwana kecha yo masuala muhimu si ngariwone yao zendola ngariwone yao emirathi mruna tunde ndoke wafumru mrati lwamba ngo jorenga jawe katifu la mhawu anyisize bas shautambe katifu ngo jorenga babu yu haramu mutlaq yaudi masuala ya kwamba ahkamul fiqh eze janaza wandudo tunda eza lazimu janaza hindi ni wandu mloma lahoni mtiloenda mohula wana mapake harino kafani yatimu o arabu kabaja kafani yatimu ilamba bizada arantiti basi kemrungulo kafani na ule baya la ubamba na ule sarufeti
na hule dara o shashi tanu banga boyomra ko bwaja umrumshe hatilwa yoti sawa neze ndaru za mwana mmebasi na hule marashi na hule zega na hule kafrul hay na hule bawo toti amana bulu wararu kemnugulo kafani haswade zemaiti za hatu zanzo zibe homa siwani nganzo baba mwinji nganzo kushu nganzo servieti nganzo dara zinji haukana eze dara rikokanizo eze dara za ubamba shangabo dara emaiti ko ufa yefia ngabo yo yabamba ngabo yo atuka usiwa ngabo saruveti ya bidiri fute maji ngabo yo yabidi mumbalidi ya sitiriwa abonga nzo dara zinji nganza uzeka nganza sabuni nganzo siyo nganzo makopwa ezengo hizo ngezilazimiwa ndo dozitsa habeke mwende wambangara nzo yoso wandu mbada garanda rubasi iyo rijuko futianda ibe iyo rijuko mbambada ibe iyo rijuko mjusizanda ibe iyo rijuko mbalilianda ibi iso pia ngelazimio wandu wazelewe ramfili heneze ngo za husu owafu baina usiku ngatungo ubala wafu ngarizi hao ezendola na rikemaseriye mria wanisi akina izemwa naranzinga ambe dola ifanyishihe utendo ufaria mwana ukana borado ukumbi bahi zori bahi zoduluma ujoke mwana aho katutahi mjomba ola ujoke mwana aho ngena wandu waji no utahumforce bahewala wafikirukana wale mwana haisa kubali bahamba we mwana adabi weka roha weka fanya ja umdeni amadaika na ila TGV ezengozino wa komori wo sineglige na liji prepare banka simanga haina daho bake mndu jojo uhosa ya dia sitire mfuwa hahe banga busirizi njibo kwa ina mkeja bidi azijue eke mndunge na wade boko ndo mbali ya omsamrambu ngabo comportement bidi ndo ibaliye eke dola ngejao mndu yana suhi ezalazimu wandu walete sinema mndu yarongozi wa jomba wabwelewa wandu walole namna bidi wajibaliye uwo mna moto utele udora lekiyo nganzo udo pwelevu nganzo udo aze nganzo udo kana babiza marashi nganzo udo pweze nile nganzo udo siwa kidaima udo kana wanabombo be kaundo jibali ama udo honze ujale majifiri neze ndini amzali woka no parjo utengele amara mdoka usoto badingo ya renge marashi ya jieze abe netawe bainge usiku rahaija ni kwetha habo mfumbili no kumbi utojo jirenda mabala kabati bainge ngonu ko uvundo shangu tojo das kujedaza fanya makati na mnole ziwa mnyezi Mungu atwali ndoda inu ikena madi na wana na maindini ala mafu ya karamora kuto kutoka kwa ujivat ziara sisho monona zinimune sana bismillah mnyezi Mungu na baheola shawajiva semi hono wajizingamana uliyo unoso mdeba ziwa ajihuri yo poshoni wajumbisa emana mtoje jeza ndibo machui emana mtoje jeza ndibo mwajiva semi yo miili anavuga tane sema yani alafanya vugo jifanya mama na ide hadari ya wana mrumshe ngena matsanzi ngena indini katsanza mwangalie ujomolele ato ujomolele ziwa poshoni uliyo omolele ya rumwe hanya garage ndibo sinema ya hoa komori katila ya mwemweleza nyana mzira nzishele mafoto wanazijomba waleni mraja walaja tukitarike mafoto na wala hunu pia wende wale komori pia wale babza zifuba wala wajoka basa kanti wale mnaila jilejeza eketende ngubiza mdoti mraheya oitandanine makoshi neze kabaza mitumbu mbachojo mungwane midu wasadu walumshanani udo bale makoshasha ya raba wale mdejomba kata na makosha raba ni wala kopia nyango amtire mafoto na mnyamizane na mfanye cha salam tukum aizo watukufu ambudiwe mafundo wa nroachi wa keneze darasa za husu esoha mweja nesoha mbili nesoha ndar sha ezilo za muhimu do wanilia izo mtume ya janizo izo habari zirenzi wodo silamu shafundika na endale ale yasi we hata ya je ya juhelele ya towe jubana na kofia yambe vieleze twa mweja yoja usilamu uja uharaze ndongo uamdishe ndongo al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar aunge kemrungu anzo ya eleze dini katwanza ya wane nabi katwanza ya amdishe jema sheibata
shangwanzo jodo jiwe masala mwa jenda kanti Ramadhani tiyo singar jodo ndar medarasa yali hajira ndera dote ndo bucho kofunga tume dado shidi ya kometi mkebidio mbia charge bateri ya imani na khawf yode fasira darasa amuge ya mahmum wa ulona hamu tulilia mba Mwenyezi Mungu yatoweze hamu rulonizo yarite furaha arjandi yarike namuo rifunge chumu ya Ramadhani au ka masala fi salih weke waundana na mezisi tamdo mba Mwenyezi Mungu nazirike namuo rifunge chumu ya Ramadhani yabakisha na mwezi biidhnillahi alkarim ikayao yotongeza man swama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenyezi Mungu ajalie ghufir li Allahumma Mwenyezi Mungu ulijalia rikana muo ribite Shaabani jeri funge Ramadhani. Iyo ya namna ema salafi wa kuomba munazirikana muo fanyi Shaabani rifunge Shaabani ni Ramadhani. وفقنا في رجب وشعبان ورمضان ننزل كنامو جري فنجتسوم يا خيري يا رحمو يسواري تنديا يا بيونونو owaloa wade yatowe ujinga yatowe zeniambi yatowe maadui warangamizao yaritowe unafiki yarone seza kweli yarsaidie rizidunge yarone seza shari yarsaidie rizitawe Mwenyezi ajalie zendola za Komori ziloka dola za kweli za uaminifu na uadilifu shati dola za uzurufu na ujufumuo na rongombi na rijikonsantre be dini ya Kiislamu yonge itanganya wa ibada na amal kamjo partage mafoto ya husu ya petrol na mpartage mafoto ya husu ya petrol mwonese ukana elegashi la wa Komori yonge libaki yono wa Komori haina mrujo fanya kontra da ile fujari la azali yarengeze haki zao wa Komori no ili ya proteger azali no ili ya reconnaître azali haina katirjo rengensi hatu na riwalahe riwaonese ukana ngari juao ekheri yao wa Komori les lo barini ya Komori izo za wa Komori elegashi lo barini ilo la wa Komori watikera isi ngebidio wadoju ukari isanga sima intéressé neze bien za wa Komori rido signale harumeze rezo ya ukana ntikada nganza uhibele gashi la hatu ntikada jaujao attention azali n'est pas élu attention kabatu jofanya kontra daina mrungu jokango jokanda za heti hadi e mana hataba safaransa ya tufanya ngwanzu angalie e comportement rio dazarisari ele warileje yabo basi abongenyi wandu Faransa ni wandu Komori na mpartage mmonese ya ukana ile petroli la wa Komori mdatufanya kontra daina azali asiba budele gashi bazali nge pre ya huzaina mahindulono wa Komori no ili wa mprotege daina wana hahe ezabili haina mrujo saidi ya azali ya rirende watwana reka jeshi reka n'importo uwo adiwa hensi ya hatu emruo ngebilio rimhane rimlabe yararu ngelazimuyo ridone saukana inu demokrasi yabo owalio wo ulawa wanjie wandu wachi shainu kena utobaki ukana azali la wade mwana la wade mjuhu ema notable ne maulama wa Komori ngwa mparaoni ni wandu wa siasa ngwa mparaoni mswale juma harumo owalo harumo Île-de-France harumo msiro wa Passonnière vala porte de Clignancourt andu wala wayabo waswali wa hadisi wazima rambeza usenti ya hatu abo watende ema hadisi yao de notabilite ya sijiniwa ya dharaulani ya sumani azali na emilananti nedini ngeneezi waodo wa hanti omkonti wa henti ya hatu basemi ilananti zanyisi hezenku de zedaruzini denya fambaya ne enyatwa pirusa na ena mtijimjombocho emazefwa hayo ngwa mpara oni bo wa Komori aswa de notabilite ne maulama u no wandu wa siasa jerendera hadisi ze twabiara rendoazo ne le fujaridin abonge mtinati zeduma bahina janliwa ya ombeduma yo hundana neza khairi ribonesa le muujuza ijoka utongeza maudi ambayo tumu doke masihu ya lelo mtume sallallahu alaihi wasallam wa yanshima hawa huzni mahawa tabu mahawa sufransi yafiwane mrumshe Khadija bint Khuwailid yafiwane mwanya mbaba hae Abu Talib yaja dumiziwa no wamaka yaja rudi yenda Taifa yenda dumiziwa hanjia huzuni hasampanyiha hadanganyiha mtume hakaupara ni Mwenyezi Mungu ya msulaje ya mnike swala
yabo hapa sula eshefuba haeziwa hamaja Zamzam wabe haeshe nyama isho shamba bora koshelesha mndenge Maka masihu yawe dharuba yakaubali nyama isho ende haonana na Jibrilu andani yakubona Jibrilu baada yabo ende ubira uho binguni yabo abi sidratil muntaha baitil ma'mur haonana nema nabi haone bebo haonomro wa jahannam aswaliza anikwe swala ezengo izo pia ezemujuza izo zikausula je mtume ya hisi ya ukana aiba